tunapambana, kuna mwanga mwingi nyuma. Kacheo. Anza tena damba, lakini na nisikize. Upenda Yesu na ku. Mwana chiki. Leo na jua kesho.
ni mbaya hilo sasa. Unasikia? Kuna sehemu ndogo sana. Nataka ndo ndo saxophone la mwanzoni. Benza natolibia kazi. Action! Thank you.
anaenda na kuja. Kesho utasema, Baba mimi nakupenda.